2013. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilianza kuugua ugonjwa wa kisukari tangu mwaka 1982. Mnamo mwaka 2009, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alinipeleka India kwa matibabu, na rais anataka kujua kama ni kisukari kimenitafuna kwa kiwango gani. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Nomba Sama. Kwa hiyo niligombea ubunge katika jimbo la Vunjo mwaka 2010 nikiwa na ugonjwa huo wa kisukari. Nilichaguliwa kuwa mbunge, na baada ya hapo niliendelea kuongoza na kulitumikia jimbo la Vunjo nikiwa na tatizo la kisukari, na nimefanya kazi zangu za ubunge vizuri. Napenda kushukuru Mheshimiwa Spika wa Bunge kwa kunipeleka tena nchini India kwa matibabu zaidi ya kisukari mwaka 2013 na 2014. Namshukuru sana. Mheshimiwa Spika, mwaka 2013 nilirudi India kwa ajili ya vipimo, na niligundulika kuwa nina saratani ya mapafu, ambapo madaktari walinipa matibabu ambayo niliyatumia kwa kipindi cha mwaka mmoja na kujisikia nafuu kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Spika, tarehe 17 Desemba mwaka 2014 ulinipeleka tena India kwa ajili ya check-up ya saratani ya mapafu ili kuweza kujua hali yangu ya kiafya kwa ujumla inaendeleaje. Mheshimiwa Spika, napenda kukutaarifu na pia kulitaarifu bunge na wananchi wa Vunjo kwamba ripoti ya madaktari juu ya afya yangu imetoka, na nayo hapa inasema, ni nukuu: in comparison with the previous PET scan dated on 10th July 2014, there is no recurrent metabolically active disease in the lung or elsewhere in the whole body survey. Na hiyo ripoti nimeambatisha, ipo, anayetaka kuiona kudhibitisha nayo sema Spika anayo. Mheshimiwa Spika, tarehe 18 mwezi wa 12/2014 nikiwa huko India nilifanyiwa check up ya kipimo cha ukimwi, yani AIDS HIV test, na nikagundulika kuwa sina ukimwi. Mungu ni mkubwa. Nikamkabidhi Spika nacho hiyo taarifa. Mheshimiwa Spika, pamoja na maelezo hayo nimeambatanisha taarifa kamili ya ripoti yote ya madaktari kutoka India. Mheshimiwa Spika, kwa masikitiko makubwa, wakati nikiwa India, Mheshimiwa James Mbatia, mteule wa rais, alinukuliwa na gazeti la Mwananchi la tarehe 9 mwezi wa 12/2014 kupitia mikutano yake hadhara katika jimbo la Vunjo kutangaza kuwa, kwanza ametangaza kampeni inayoitwa Delete TLP, akisema ina lengo la kukifuta katika historia chama cha Tanzania Labour Party.
kinachoongozwa na Mrema imeambatanisha habari hiyo kwenye gazeti hilo. Katika zima yake ya kudelete LP akisema na lengo la kufuta TLP, huyu mheshimiwa James Mbatia na wapambe wake ambao wamehamia kwenye jimbo mpaka kwenye kata na vijiji walikuwa wanaeleza wananchi wa Vunjo na wako tayari kuja hapa bungeni kutoa ushahidi walio nao kuwa Mrema ni mgonjwa sana na ana ukimwi, hivyo atakufa wakati wowote, ni marehemu tarajiwa. Hivyo akawa anawaeleza wananchi wa Vunjo kwanza kutochagua wagombea wa vijiji wa vitongoji kwa tiketi ya TLP ambao mwenyekiti wake atakufa hivi karibuni. Mheshimiwa Mbatia na wapambe wake ambao zoezi wameligaramia kweli kweli, walikuwa pia wakipita kuhamasisha wananchi akisema ubunga pewe yeye kwa nia yake nzuri. Mheshimiwa Mrema ni mgonjwa wa ukimwi na atakufa saa yote, hivyo wachaguliwe wagombea kupitia tiketi yake chama chake cha NCCR Mageuzi. Mheshimiwa Speaker, kila mmoja aliye hapa ndani anafahamu kwa mujibu wa sheria za uchaguzi kwamba kipindi au muda wa kampeni bado haujafika, na wala jimbo la Vunjo halijatangazwa na serikali kwamba liko wazi. Sasa inatokea mheshimiwa James Mbatia aanze kampeni na tena ya kunidhalilisha, kunitukana mbunge, mimi mbunge halali wa jimbo la Vunjo, muda wangu hajamalizika. Kitendo chake cha kuvamia jimboni kwangu na kuzamia huko kwa lengo la kunichafua tu ni kuchochea vurugu jimboni na pia kunizuia nisifanye shughuli zangu za kibunge ndani ya jimbo langu. Mheshimiwa Speaker, ni hivyo ni wazi kabisa kwamba wapo watu wengi hapa nchini ambao ni wagonjwa, wameathirika, lakini wanatekeleza majukumu yao ya kila siku. Hivyo kitendo cha mheshimiwa James Mbatia kutumia porojo propaganda hiyo ya uongo kwa kuwaeleza wananchi nina ukimwi na ninaweza kufa wakati muda wote, hii ni wazi kuwa mheshimiwa Mbatia anatumia maneno haya ya uongo ya uzushi kama mtaji wake wa kisiasa, kwani anajua ikiwa nitakuwa hai hauwezi kupata ubunge wa jimbo la Vunjo. Ndio maana anawaeleza kuwa nitakufa muda wowote kwa kuwa na ukimwi. Nataka kumwambia hafi mtu hapa. Mheshimiwa Speaker, ninajua wote hapa ndani tunajua kuwa kifo ni mpango wa Mungu. Leo hii mbunge anakwenda kuwaeleza wananchi kuwa mbunge fulani ana ukimwi na atakufa muda si mrefu. Hivi kweli ni kwanza ni heshima hiyo? Ni jambo nalompendeza Mungu kweli? Mheshimiwa Speaker, napenda kulihakikishia bunge lako, wananchi wa Vunjo na mheshimiwa Mbatia anatakiwa wajue kuwa sasa kwa ushahidi nilioleta hapa bungeni ambao anao speaker, afya yangu ni njema na sina ukimwi, atafute sababu nyingine. Nilikuwa na saratani ya mapafu na hivi sasa nimepona. Nitaendelea kufanya kazi zangu za ubunge katika jimbo la Vunjo, na nataka niwahakishie kuwa nitagombea tena ubunge, maanake huo ndio unanitoa roho, ili kuhakikisha namalizia kazi zangu nilizokwisha anza kule Vunjo,
Kwa mfano kuna ile soko la kimataifa la Lova. Nimeongea na rais juzi. Ananiambia ataweka jiwe la msingi mwezi wa 3. Mheshimiwa Speaker, nitakuwa mtoe wa fadhila kama nitaanza nitaacha kushukuru tena wote waliohangaikia afya yangu. Wa kwanza ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete. Yule ni rais, ni binadamu, ana utu. Usione tukimpenda Rais Kikwete bure. Wakati wenzako wanangojea ufe, lakini rais yule anahangaika na watu kama alivyohangaika na mimi mwaka 2009 wala sikuwa mbunge. Namshukuru sana Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Ya pili ni Mheshimiwa Ana Makinda. Ni binadamu, ni mama kweli, lakini ana utu. Kila nilipopewa tarehe ya kurudi India aliniwezesha kwenda. Kwa hiyo namshukuru sana. Pia nashukuru sana madaktari wa hospitali ya Dodoma, hasa Dr. Chaula. Ni mtaalamu wa sukari. Wakati mwingine ameweza kuwashinda hata kule India, kuna madaktari sawa. Lakini nikiangalia, nikirudi, sukari yangu haipandi. Lakini kwa India inapanda. Wale wameshindwa kudhibiti kwa upande wa sukari. Kwa natumia formula ya Dr. Shauri. Nashukuru sana madaktari wa Muhimbili, madaktari wa Aga Khan, pamoja na wale wa hospitali ya Apollo ya India, bila kumsahau mke wangu, mpenzi wangu Rose Mrema. Walikuwa namhamasisha mume wako ana ukimwi, lakini ameendelea kuwa mvumilivu kipindi chote nilicholazwa India mpaka taarifa hii ilipotoka. Kwa hiyo alivumilia matusi, kashfa, kejeli, matusi yalikuwa yanatolewa kwa nia kuwa na ukimwi. Mheshimiwa Speaker, naomba niwasilishe taarifa hii mbele ya Mwenyezi Mungu aliyenisaidia kuwa hapa mpaka leo, na wapiga kura wema wacha Mungu wa Vunjo ambao wameendelea kuwa na mimi wakati huu mgumu na nyanyaswa. Ushahidi, wako tayari kutoa ushahidi, hayo matusi, hayo hizo kashfa walikuwa nawapigia wanavijiji wangu kwamba huyo msimchague, ni marehemu tajiri mtarajiwa na nimeathirika sana. Kwa hiyo hiyo ni taarifa yangu juu ya ugonjwa wangu. Naona hata aibu kusema mambo yanayonihusu ya kibinafsi, kutumia muda huo wa Tanzania wana matatizo mengi, lakini sina namna. Mheshimiwa mwenyekiti, asante sana. Asante. Mheshimiwa Mrema, pole. Kwa mujibu wa kanuni zetu, hii maelezo binafsi hayajadiliwi wala hakuna nafasi ya kuyajadili. Haya ni maelezo yake, na kwa niaba ya Bunge na kupa pole, lakini nakuombea uzima na afya. Mungu akujalie akupe umri mrefu. Waheshimiwa Bunge, na aisha shughuli za Bunge mpaka kesho saa 3 asubuhi. Namna hiyo, mtazamaji wa TBC popote pale ulipo, Musa Zungu, mwenyekiti wa kikao cha jioni ya leo, amesitisha shughuli za Bunge na kuliahirisha Bunge hadi kesho saa 3 baada basi ya kukamilika kwa majadiliano ya kamati mbili ambazo ziliwasilishwa asubuhi. Na mawaziri waliopata nafasi ya kujibu hoja za wabunge ni pamoja na waziri wa habari, vijana, utamaduni na michezo, Dr. Fenela Mpangara, ambaye amesema mfuko wa vijana wizara imefanya juu na chini kuhakikisha mfuko huu wa vijana unasimama kwa kupatiwa fedha. Lakini hata hivyo anasema fedha inayoombwa na inapoidhinishwa inakuwa ni ndogo au inatoka kidogo kidogo. Kwa hiyo serikali italifanyia kazi na kuweza kuwezesha
huo mfuko uweze kusimama. Lakini vile vile amesema TBC ameondoa wasiwasi wa Tanzania kwa ujumla kwamba TBC inafanya kazi kwa upendeleo. Amesema hapana, vyama vyote vya siasa ni kitu kimoja, na kila chama kinapoomba kufanyiwa matangazo yake kinafanyiwa bila wasiwasi wowote. Kwa hiyo chombo cha TBC ni chombo cha umma na kinafanya kazi bila upendeleo. Mimi ni Victoria Patrick, ni kushukuru wewe Mtanzania uliyejiunga nasi kuanzia mwendo wa saa 3 asubuhi hadi muda huu tunapofunga matangazo haya. Nikutakie jioni njema, usikose kuangalia taarifa ya habari, lakini hapo kesho saa 3 asubuhi usikose kujiunga nasi ili uweze kufuatilia matangazo haya, uweze kujua nini ambacho serikali yako inafanya na wabunge wako kwa ujumla. Kwa heri, nikutakie jioni njema, tuonane kesho majira ya saa 3.